tunatembea pamoja katika hali ya kumtukuza Kristo vyema. Uko tayari ushatoa kalamu yako? Nimewaambia nimeombea neno wakati naombea sadaka, na ninajua tuko pamoja. Kama uko nasi katika mitandao, wewe kuwa tayari, maana tunaenda kunena ujumbe ambao unaweza kukujenga ukakutoa mahali ukaenda mahali. Hizi ni siku za mwisho, mpendwa uliyekaa mahali hapa. Matapeni ni wengi, na jina la Yesu limelazidi kutukanwa, sio na watu wengine, bali na watumishi wenyewe. Warumi 2:24 inakataa kwamba jina la Yesu halitatukanwa na mataifa, bali mataifa watatutukana kupitia kwa matendo yetu tunayoyatenda. Ndugu Jackson, kuna dansi moja umedansi hapa, hiyo si ya bero, hiyo ni kali. Kama ulikuwa na mimi nafikiri umeiona. Na kama hujaiona tafuta hizi video. Kuna dansi moja amekwenda mpaka na kila hivi. Kijana, hiyo ni extra bero ya. Sasa sawa. Tuongeze, makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuhubiri pia kwa mafumbo. Kunya mwituni ni raha sana. Wakati naenda kunya mwituni ni raha. Na unaingia katika mwitu, unachagua mwenyewe baada ya kula shida, unachagua space. Unachagua space vizuri. Ukishachagua space vizuri, alafu unatoa shati unaweka kwa mti, unatoa vest unaweka kwa mti, unatoa suruali unaweka kwa mti. Alafu unaanza kazi ya hizo nguo zingine sitataja. Alafu unaweka zote kwa mti, alafu unachukua nafasi ya lakini utakaposhtuliwa na paa kama sungura, hapo ndipo tutajua tofauti kwamba wewe ni mwendazimu ama wewe si mwendazimu, kwa sababu utatoka mio uchia yule utakaye kutana naye. Uko ipi na una nguo? Sasa wewe ni mwendazimu ama wewe ni mzima? Ujumbe wetu wa leo, tafadhali nisikize, tusonge vizuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Naongea ni kama utani, lakini wengi wenu simchakunya msituni. Kasikia kama nyoka anakuja hivi. Na nguo zote ziko pale ka. Sasa hiyo bio hiyo. Atakaye kutana na wewe, atashangaa huyu jamani mwenda zimu ama ni mzimu, hata ukijitetea hivi yani. Amina. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi. Siku moja nikawaambia ya kwamba lungwi ni mnyama wa kujigeuza rangi. Lungwi ukikutana naye anageuka rangi yako. Ile nguo umevaa ndio lungwi anageuza rangi yako. Wakati ukikutana na lungwi tu anajifanya kama anaenda na haendi, anatafuta rangi yako alafu anabadilika kama wewe. Ni mnyama ambaye anajibadilisha rangi. Lakini ile rangi ambayo atakufa nayo hiyo haitabadilika. Itabaki hiyo hii. Sasa jiulize, mimi ambaye niko hapa leo namsikiza mchungaji Ongoro, ndani yangu kuna rangi gani? Kama ni rangi ya dhambi, ukifa hiyo rangi ndio itabaki na ndio itakuelekeza jehanamu. Na kama una rangi ya Roho Mtakatifu, ukifa ni nuru mpaka kwa Kristo. Nasikia watu wanakaribishwa na chai ya maziwa huko. Hiyo ndio unapewa mlangoni kama unaingia ndani. Je, uko rangi gani? Ndani yako kuna rangi gani? Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu mmoja akasema haijalishi kwamba paka ni mweupe au mweusi, muhimu ni awe anaweza kushika haya. Ni sawa? Hiyo ni akiwa hai. Je, ile paka akifa katika rangi ya dhambi si jana? Kwa hivyo tunatembea leo, nisikize, kuna mambo nataka nikufunulie kidogo leo. Agano la Kale na Agano Jipya ni vitabu ambavyo vimechanganywa pamoja. Na kuna wahubiri leo atakuhubiria Agano la Kale alafu asiingie kwa Agano Jipya. Hapo atakuwa amekuweka nusu na amekupoteza. Kila siku utakuwa na maswali. Nitaanza na vitabu vya tano, vitabu vya Agano la Kale ambayo ni vitabu vya sheria. Mwanzo, hiyo ni kitabu cha sheria. Kutoka ni kitabu
cha sheria, Mambo ya Walawi ni kitabu cha sheria, Hesabu ni kitabu cha sheria, alafu baba yao ambaye ni Kumbukumbu la Torati ndiyo kitabu cha tano. Na hivi vitabu vyote vitano vimeandikwa na Musa. Kuna mtu akauliza, Musa aliandikaje kitabu cha Mwanzo wakati yeye mwenyewe amezaliwa katika kitabu cha Kutoka? Kuna kitu kinamshinda Yesu kweli? Kama Musa alienda akaketi na Yesu siku 40, alikaa na Mungu siku 40, siri hiyo hana bado? Akaandika kitabu. Kwa hiyo inawezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivi vitabu vyote vitano ambavyo nimekwambia ni vya sheria. Alafu tukitoka hapo tunaingia kwa vitabu vya manabii. Sitavitaja vyote, lakini kuna manabii ambao walikuwa wakitabiri jambo linatendeka hapo kwa hapo. Kama Elia alikuwa akisema kuwa hainyeshi, hainyeshi kweli. Nabii Elia hapo kwa hapo. Tunaenda kwa nabii Isaya. Isaya alikuwa anatabiri mambo yanayokuja. Anakwambia katika Isaya 9:6, mtoto atazaliwa, sio mtoto anazaliwa, mtoto atazaliwa. Nabii anayetabiri mambo yanayokuja. Pigia Yesu makofi.